Kongalalin school it up till always primary school in Kipkilianis, 10 counts in a Kericho, Sartana in Dochi Gartap, Colset up Katik, and Holiday never received Abiton, Abe, Met, Olegaru Tejagarama Swagalaki and Comasatan, Vokilian East, Comayan Bin Vokamasatan, Joseph Chiro, Kulenga Sartan at Seta, Volatate, and Emmet Comayat Kiganit, Kabanga Shek to Liva Sergali, Asagonurga Mugata, Kotas Tai, Akbay Shonikuak. Was a babu to my own school. Hiyo haita tuletea maendeleo. And also attacking institutions. Hii mambo ya institutions, mwana tumekuwa na DCC hapa, siwezi nikakuja hapa na nisimambe, niseme ofisi ya DCC, si ofisi mzuri, ofisi ya kidogo, afanye kazi mzuri, ningependa kusema katika taifa letu, hiyo ikome. Kosubka kirurut kumagat in kandui kabulatit kuistanga yautikalak tul chitakinga gonoch paishonik apkwakanga isheketie akotarete emet. Tupatia heshima wale appointees ambao wamepointiwa na Mheshimiwa Rais wapate kufanya kazi so that they can be able to deliver. We have the CEOs, we have the MDs, we have the PSS and by the CSS. Please don't close your border. Wacha wao wafanye kazi. Tumesikia mambo mengi hata kuhusu mambo ya National Intelligence Service. Kuna kiongozi ambaye Mheshimiwa Rais aliona anafaa kule. Kotinge agrib se tabi tunda be met kama chero rot kolamagat ke vaishen krai garu ke uchatan jo be tu tabra hai nige gol ge thik asuri ba ki tunda be met nige penda tuko wananchi kuonyesha hiyo ishara ya kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Sisi nasi tupate kutenga, tupate kutenga sehemu katika shamba zetu na tupande miti pia katika mashule zetu. As we talk today tumetumana miti. Leo siku ya leo katika constituency ya Kipkelion East we are going ama tumemanage kupanda miti 10,300. Tunapoongea hivi kuna miti tumetuma katika kila shule. We have sent to 36 schools within the constituency 300 seedlings ambazo zimeenda nje tayari asubuhi na kila mtu ama kila shule wanapanda. Kamite ni garata na visa ya kubun Kenya Forest Service kondojin county conservator John Kidoko negamash kota gigimit kolse tapke athik en county nathan. Kericho county tuko na 23.3% forest cover. Na rais anataka tupande by 2032 tuwe 30% forest tree cover in our country. So bado tuko na around 7% to increase. Mahali tutachasa si kwetu peke yetu, sio cassette forest areas, but lasema hata kwetu kama milima kama hiyo inatakikana kila sehemu iwe na hiyo. Kabaishin Varainathan, Deputy County Commissioner Nabo Kipkelian East Banat Kipuri Kosambi Gabimet Kobais Kibagenga and Grandata Mayo Kimayana Tik Paishet Ab Kericho Abogitate in Lunegit Aksuguli Shek. Wala watu wanauza madawa kufungua karibu na mashule kwa sababu ina affect watoto wetu. Lakini so far, so good, tumefanya vizuri sana na ningependa kushukuru machief pamoja na maaskari wetu kwa sababu wameweza kudeal na maneno ya illicit brews. Leo tumepanda miti na tutaendelea kupanda miti na tutakuja kuangalia vile miti zinaendelea. Kongeten sukuli tap til alwet primary school na mitenen Kipkelianist county na Kericho logo ya gabe meche bakas kainanyun korobat. Siele. Kalau cuman ni, makuk erat nak cuba environment.